Neno la Mungu ni kila kitu kwenye maisha. Neno la Mungu ni kila kitu. Haleluya. Mungu amtazami mumeo, anatazama neno. Jeremiah. Mungu atazami mkeo, anatazama neno. Jeremiah chapter 1. Niko tayari kwenda na wewe hata kama kuniambia niache Yesu nitaacha. Nitakutii kuanzia sasa hivi kwa kila kitu, mume wangu mpendwa, my boss, wala ana sifa hata mmoja za kuwa boss, unamdanganya. Naangalia neno. Mungu anatazama neno lake apate kufanya wewe kuwa mzima, kukufanya wewe kuwa kichwa. Hamtazami mmeo, hamtazami mkeo, hatazami wazazi, hatazami watu. Neno, usiondoe neno mahali ukaweka kikaragosi. Ukaeka mladona tu, mladona wa Marangu, mladona wa Tabora, mladona wa Dodoma, mladona wa Singida, mladona wa Meru, ukamweka pale ndio everything. Una wazimu we. Unaeka mtu wa kawaida, weka neno pale. Sitalia, sitaisha, sitapoteza. Neno lasema sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa daima. Sitapoteza kwa ajili yao, sitakuwa hapa chini. Mungu anatazama neno lake apate kulitimiza. Akitazama neno ananipata wapi? Natendea kazi neno, ananiinua na kunifanya niwe kumbusho kuwako wakati wa magumu.